Bila shaka, shukrani sana Bernard Okumu kwa taarifa hiyo. Tuangazie soka ambapo Sofapaka FC imehifadhi nafasi yake katika ligi kuu humu nchini baada ya kuishinda Naivas FC bao 1-0 katika mchuano wa mkondo wa pili wa kupandishwa au kushushwa daraja ulioandaliwa leo katika uwanja wa Dandora, Nairobi. Jione jinsi mambo yalivyokuwa. Sofapaka ilibuka mshindi wa magoli 2-0 kwa ujumla baada ya kushinda mkondo wa kwanza goli 1-0. Sofapaka, washindi wa ligi kuu mwaka 2009, walimaliza msimu wa ligi kuu humu nchini msimu wa mwaka 2023 na mwaka 2024 katika nafasi ya 16, ilhali Naivas iliorodheshwa ya tatu katika msururu wa ligi ya kitaifa ya NSL. Nzoia Sugar na Mhoroni Youth ziliteremshwa daraja, ilhali Mara Sugar na Mathare United zilipandishwa ngazi na sasa zitashiriki ligi kuu msimu ujao. For us to win this match, and that's what the boys have done, and I'm happy for the game today. Kwa chance saba tunatufungia hata moja. Opponent wetu vibicha mbili ama wanakosa. Ifika kwa makosa yetu atupiga kiboko tunaulia. Unasema tumrudi national ride ya makosa zetu, kubili ya kosa kufunga na kupea na bao. Ndio tulicheza national.